Hamjambo wanafunzi, karibuni kwenye Easy Elimu, Learning Simplified. Tunazidi kuchambua riwaya ya Nguu za Jadi. Katika uchambuzi huu tumekuwa tukiangalia maudhui, bado tunazidi kuangalia maudhui ambayo yanajitokeza katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Siku ya leo tutaangalia maudhui ya ukatili. Naitwa Mwalimu Odanga, karibuni kwenye somo. Malengo ya somo. Malengo ya somo ni kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza maana ya ukatili na kujadili maudhui ya ukatili. Hivyo tutaanza somo hili, tukijadili maudhui haya ya ukatili, tutaanza kwa kujadili maana ya ukatili, kisha baadaye tujadili maudhui haya ya ukatili, jinsi ambavyo yanajitokeza katika riwaya. Hivyo, somo likifika mwisho natumai utakuwa na uwezo wa kueleza maana ya ukatili, pia uwe na uwezo wa kujadili maudhui haya ya ukatili. Moja kwa moja tuende kwenye somo. Ukatili, hii ni tabia inayodhihirisha ukosefu wa huruma. Ndio maana ya ukatili huu. Tabia inayodhihirisha ukosefu wa huruma. Iwapo mtu ana tabia yoyote na tabia hiyo inadhihirisha ukosefu wa huruma, hiyo tunaita ukatili. Au anafanya mambo na mambo ambayo anafanya yanaonyesha hakuna huruma yoyote kwa mambo ambayo anafanya, tunasema huo ni ukatili. Ukatili unatokana na moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa wengine. Hivyo tumesema kuwa ni tabia inayodhihirisha ukosefu wa huruma. Na pia ukatili unatokana na moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa wengine. Hivyo ukatili unaweza kuwa mtu ana moyo mgumu na ana moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa wengine. Hivyo mtu anatenda mambo kama haya, ana roho ngumu au moyo mgumu sana, na kutokana na huo moyo wake mgumu anaweza kutekeleza mauaji au kuleta mateso na hasara kwa wengine bila yeye kujali. Inamaanisha hana huruma, anafanya mambo bila huruma kwa wengine, mtu huyo ni katili au anaonyesha ukatili wake. Mfano wa kwanza, maudhui ya ukatili yanaendelezwa kupitia kwa Sagilu ambaye aliweza hata kuwaua washindani wake katika biashara. Tunapata maudhui haya ya ukatili kupitia kwa mhusika Sagilu. Tunaambiwa kuwa aliendeleza ukatili wake. Aliweza hata kuwaua washindani wake katika biashara. Tunaona kuwa jinsi ambavyo ana moyo mgumu huyu Sagilu. Anashindana na watu kwenye biashara, badala ya kukubali kuwa au atumie mbinu nyingine ambayo atashindana na washindani wake, yeye anaamua kuwaua ndiposa azidi kunoga peke yake kwenye biashara au azidi kunawiri. Ukatili wake unabainika pia pale anapoagiza maziwa ya watoto yenye sumu bila kujali maisha yao. Tunaona pia jinsi ambavyo huyu Sagilu anazidi kuonyesha ukatili. Tunaona kuwa wale ambao wanabishana na wao kwenye biashara, badala ya yeye kutumia mbinu ambayo inastahili kubishana na watu katika biashara, anaamua kuwaua. Na pia tunaona ukatili wake pia unabainika pale anapoagiza maziwa ya watoto yenye sumu bila kujali maisha yao. Yeye anajijali yeye mwenyewe. Anajali tamaa yake ya pesa, na kutokana na tamaa yake ya pesa anaonyesha ukatili wake jinsi ambavyo ni katili. Anaagiza maziwa ambayo yana sumu bila kujali maslahi ya watoto. Hivyo tunaona jinsi ambavyo ana moyo mgumu au hana huruma, anachotaka ni pesa, hataki kujua iwapo watu watafariki au la, ndiposa anaagiza maziwa yenye sumu watoto wafariki lakini yeye afaidike kwa kupata pesa. Mfano mwingine, Sagilu anapovunja ndoa za wengine, anaendeleza ukatili. Tunaona pia huu Sagilu bado anaendeleza ukatili, na anaendeleza ukatili kwa kuvunja ndoa za wengine. Anaendeleza maudhui ya ukatili pale anapomtesa Mangwasha kimawazo, huku akihatarisha ndoa yake kwa kutumia pesa kumlewesha Mrima hadi akawa mlevi na mwishowe kuachishwa kazi. Tunaona jinsi ambavyo hana huruma kwa Mangwasha. Anamtesa huyu Mangwasha, na kwanza anamtesa Mangwasha kimawazo akihatarisha ndoa yake, na anafanya hivyo kwa kumtumia Mrima pesa za kumlewesha.
hadi akawa mlevi na mwishowe kuachishwa kazi. Hivyo tunaona jinsi ambavyo Sagilu ni katili. Kutokana na ukatili wake, anampa Mangwasha mawazo mengi, anamkosesha amani katika ndoa yake. Tunaona anavunja ndoa za watu na yeye hajali lolote. Tunamuona jinsi ambavyo anaingilia ndoa ya Mangwasha, anamtaka Mangwasha kwa nguvu, na Mangwasha anapomkataa inabidi atumie mume wake ambaye tunaona anafaulu, maana alimpa Mrima pesa ambazo zilimlewesha, zikafanya Mrima akapoteza kazi yake, pia zikafanya Mrima akaisahau familia yake. Hivyo tunaona jinsi ambavyo Sagilu ni katili, ameingilia kati kwa ndoa ya Mrima pamoja na Mangwasha. Mfano mwingine wa ukatili, Sagilu anaendeleza maudhui ya ukatili anapompokonya mwanawe mpenzi wake na hivyo kuvunja uchumba wao. Tunaona huyu Sagilu ni mkatili hadi kwa mwanae. Anapompokonya mwanawe mpenzi wake na hivyo kuvunja uchumba wao. Hamjali hata mwanawe. Huu ukatili wake unajidhihirisha hata kwa mwanawe ambaye hamjali. Yeye anachojali ni yeye mwenyewe, na kutojali huko kunamfanya yeye kumvunjia mwanawe uchumba, maana anamchukua mchumba wa mwanawe. Ushiriki kwake katika kupanga njama ya kuwachomea Waketwa makazi yao ili yeye na jamaa ya mtemi wafaidi kisiasa ni mwendelezo pia wa maudhui ya ukatili. Hivyo tunamuona huyu Sagilu jinsi ambavyo anazidi kuonyesha ukatili wake. Na anaonyesha ukatili wake kwa jinsi ambavyo anashirikiana na wenzake ili kupanga njama ya kuwachomea Waketwa makazi yao. Tunaona anapanga njama ya kuwachomea Waketwa makazi yao ili yeye na jamaa yake na mtemi wafaidi kisiasa pia. Hivyo tunaona wanafanya hivyo kuhakikisha kuwa Waketwa wamechomewa makazi yao. Wao wanataka kujinufaisha wao wenyewe kisiasa, lakini hawataki kujali maslahi ya Waketwa, maana tunaona wanawachomea makazi yao. Wale Waketwa hawana mahali pa kuishi, inabidi wahame wakienda kutafuta mahali pa kuishi, na ni kutokana na ukatili wa Sagilu pamoja na mtemi ambao unawakosesha Waketwa mahali pa kuishi, hivyo kuonyesha ukatili wa Sagilu. Mfano mwingine wa ukatili, ukatili unaendelezwa na mtemi Lesulia pale anapowadhulumu raia wake kupitia kwa vitendo vya kikatili ili kujinufaisha kisiasa. Tunaona pia ukatili mbali na kujitokeza kwa mtemi kwa Sagilu, tunaona pia mtemi Lesuli anaendeleza ukatili. Na mtemi huyu anaendeleza ukatili maana tunaambiwa anawadhulumu raia wake kupitia kwa vitendo vya kikatili ili kujinufaisha kisiasa. Anampangia Lonare mauti kwa sababu za kisiasa. Tunaona jinsi ambavyo ni katili huyu mtemi Lesulia. Na ni katili maana anafanya vitendo vya kikatili. Vitendo kama vile kumpangia Lonare mauti ni tendo la kikatili. Na anampangia Lonare mauti ndiposa yeye mwenyewe aweze kufaidika kisiasa. Anajua Lonare anapopatana na mauti itakuwa rahisi yeye kuwa kwenye yeye kugombea kiti hilo au kupata cheo hicho, maana hatakuwa na mpinzani. Mfano mwingine wa ukatili, ukatili wa serikali yake unabainika pale yeye na wenzake waliposhindwa kesi ya ardhi ya Matango. Tunaona pia huyu mtemi Lesulia bado ukatili wake unajitokeza. Na huu ukatili wake unajitokeza wakati ambapo alishindwa kesi ya ardhi ya Matango. Kulikuwa na kesi ambapo wale Waketwa walipeleka kesi yao kotini ili wapate haki yao halali ya kumiliki ardhi hiyo ya Matango. Lakini serikali iliposhindwa, tunaona ukatili wa mtemi Lesulia. Tunaona hakimu akinyang'anywa leseni ya wanasheria hata kushushwa madaraka bila kuzingatia haki na ushindi uliowasilishwa mahakamani. Hivyo tunaona kuwa baada ya kesi kufanywa, yule hakimu ambaye aliamua kesi alinyang'anywa leseni ya wanasheria na hata kushushwa madaraka bila kuzingatia haki
na ushindi uliowasilishwa mahakamani. Kitendo hiki cha hakimu kunyang'anywa leseni yake ya wanasheria na kushushwa madaraka kinaonyesha jinsi ambavyo mtemi alikuwa katili. Na alikuwa katili maana kuna ushahidi ambao uliwasilishwa mahakamani, na licha ya ushahidi wote huo inamaanisha kuwa huyo hakimu alifanya uamuzi ambao ulikuwa wa haki. Lakini sababu mtemi haoni uamuzi huo ambao ni wa haki, yeye sababu ya ukatili wake anamshusha huyo hakimu madaraka na kumnyang'anya leseni yake, kwa sababu alitaka kesi hiyo iwanufaishe wao wenyewe ambao ni viongozi, basi bali isiwalinganishe, bali isiwanufaishe Waketwa. Hivyo tunaona jinsi ambavyo mtemi Lesulia ni katili, maana mambo ambayo alimfanyia hakimu hayakuwa mambo ya kufurahisha, bali ya kumnyanyasa badala ya kufuata sheria. Na huo ndio mwisho wa somo. Tumeangalia mifano mbalimbali ya ukatili, jinsi ambavyo imejitokeza katika riwaya.